wananchi Jakaranda. La pili, kwa officials wote tumewataja hapa, sio ya sehemu nyingine, officials ni la bunge la mwananchi Jakaranda. Sasa hatuna parallel government, ni bunge la mwananchi Jakaranda na imekubaliwa na constitution. Sasa mimi ndio president wa bunge la mwananchi Jakaranda na Jakaranda ndio headquarter. Sasa mimi ndio bunge la mwananchi Kenya nzima. Ale president Matiyo. Iwe njo, ale president Matiyo. Yeah, ale Matiyo. Yeah, hapa kwa bunge tuko na party tofauti tofauti, wanapewa nafasi, wanachangia. Hakuna kuzuia mtu mwingine kutoa maoni yake. Sasa hapa kwa bunge kila mtu ako uhuru. Sasa kwa majina kamili, mimi naitwa Owuru William Ochola. Kwa wale ambao wajui majina zangu. Na ile jina inajulikana Soweto kila mahali ni Jahum. Yeah. Sasa watu wa media asanteni sana, mmetusaidia tangu tuanze hii bunge mpaka penye tumefika leo na bado tunaendelea. Na watu wa media tutaenda nao Siaya Kababa. Tufanye mambo 1, 2, 3. Familia tuko na nyinyi bampa to bampa mpaka tufike Siaya Kababa turudi. Kwa wanabunge wote na non-members pia, asanteni sana. Kwa hayo yote naregesha shughuli kwa MC. Obiero. Asante sana, Rais. Rais, mheshimiwa MCA, ulitembea na mgeni, na huyu mgeni alikuwa kipande ile kidogo ya siasa. Ningependa kusikia sauti yake, at least aseme jambo moja, alafu in the meantime, security kwa inchari fungweni, anzini kutengeneza, Mbishi, mheshimiwa Mbishi, kujuseme jambo moja, usitoke bila kusalimia wananchi tafadhali. Barizenyu wananchi, barizenyu tena, wamjane, wanabunge, hii yangu labda niwaambie pole sana kwa hii janga imefanyika. Tunajua hii ni njia ya kila mtu, kwa hivyo tujitayarishe mzuri ili Mungu akikuchukua uende ukiwa salama. Kwa hii mambo ingine mheshimiwa amesema hapa, tafadhali wanabunge, tuweke amani kwa hii mtaa juu hakuna mtaa ingine kaa hii. Hakuna mtaa ingine unaweza pata watu wameungana hivi na wanashikana na wanashikilia mmoja wao mpaka familia inafurahia. Kweli? So ningeomba tushikane hivyo hivyo na Mungu atatubariki. Ingine nimesikia Elisha CS wa education. Mimi na mimi serikali ya Babu Owino imenifanya CS wa barabara. Hapa ile mabarabara tunakuja kujenga. Tafadhalini, ule hana kazi akae tu mzuri. Barabara zinaanza hapa. Naibu Espiwa Magoba amepewa ingine hapa juu. Kwa hivyo watu wajipange, kama uyuko mboka, kojea mboka zinaingia toe. Kweli? Santeni sana, Mungu abariki. Asante sana mheshimiwa Mbishi. Sasa kama unajua umeingia ndani kulikuwa na live mahali, rudi nyuma. Security, make sure that is done. Kila mtu arudi mahali alikuwa amesimama. With immediate effect, security, make sure imefanyika. Sana sana hii area inanisumbua. Hii area. Godi, hii area. Spider-Man, hii area. Watu wa media chukua nafasi yenu vizuri. Sasa itakuwa hivi. Security. Haya, itakuwa hivi. Tafadhali wenzangu, itakuwa hivi. Thank you.
Thank you.
Vara.